sana. Lakini ingawa pia wako wazazi ambao walifaulu ndoto zao zikatimia, watoto wao wakafaulu, wako Dar es Salaam, wanafanya kazi nzuri, wamesoma, ila swali langu, ile faida ambayo wazazi wako walikula wameipata? Yawezekana unalipa mshahara mkubwa, unaishi hapa da, kila kitu maisha yako safi, umewasahau wazazi wako kule kijijini. Wanaishi kwenye tunyumba, tunawauliza nyie tuzee ni wa uereo au? Wewe hapo unapangisha majengo, unajenga unapangisha, wazazi wako kijijini wanalala kwenye mbavu za mbwa. Wazazi wako kijijini wanaonekana kama vichaa waliotoroka Mirembe. Maana unakutana na baba amevaa blouse hajui kama ni ya wanawake. Anasema nilikuta umo kwenye chagua chagua, wakasiposema 500 nikaona hii inafaa. Alafu mtoto wake upo da, unapiga pamba kweli kweli, una nguo mpaka zingine unasahau. Baba yako kijijini anavaa blouse. Ndipo utakapogundua kweli kila binadamu ana kichaa chake. Kwa sababu kweli ungekuwa na akili timamu, unasahauje wazazi? Unamsahauje mama yako ambaye ulikaa ndani yake miezi tisa? Mama amekutunza wewe, ulibadilisha na mfumo wake wa maisha. Alivyokuwa anatembea akabadilika, sasa anatembea kama mdoli. Alivyokuwa analala amebadilisha, analala anaangalia makenchi. Kila anachofanya, hiyo yote 9, 10, ameenda leba, amejifungua kwa mateso makubwa, ametoa macho kama panya aliyebanwa na mlango, ili wewe utoke salama, ili wewe uwe usalimike. Alafu leo unamsahau mama yako kweli? Anapiga simu, mwanangu, sasa mama, kama ni hela huku na kwenye vyuma vimekaza. Halafu wakikuomba hao makahaba unawarushia zaidi ya walioomba. Mama yako akiomba vyuma vimekaza, kule kwingine kuna grease kwa mama vimekaza. Wazazi, ngoja niwaambie, msifikiri kijijini. Inawezekana mimi leo niwe mdomo wa watu wa kijijini. Kijijini wao hawataka vipesa nyingi kama mnavyofikiri. Kijijini ukimtumia 20,000, kijiji kizima watajua. Anaonyesha kila mahali, jembe limetuma. Unaona? 20,000. Wakati wewe hizo ndio unajiunga kifurushi. Unawasahau wazazi wako ambao walifanya kazi kubwa, waliinvest kwako, walikusomesha, wakauza ng'ombe, wakauza mashamba. Leo umefanikiwa, unasema wapambane na hali yao. Wewe kwa nini ukupambana na hali yako wakati unasoma? Wakati mwingine hata uliwatapeli ulipokuwa chuoni, unatangaza michango haipo ili upate tu pesa za kutanua. Uko mwaka wa kwanza unamdanganya mtu mzazi kwa kuwa hajui. Baba, tuma pesa 200,000. Zani Firid. Baba anauliza, Firid ndio nini mwanangu? Sasa uwezi kuelewa mambo ya chuo, wewe tuma tu 200,000 Firid mwaka wa kwanza. Baba nauza mbuzi. Unauza mbuzi wani? Firid, eti Firid, sijui mtoto kule Firid. Ndio umeanza mwaka wa kwanza na miezi miwili tu eti Firid. Sasa wazazi hawaelewi chochote, wanakupa, unawaambia baba tuna safari, tunaenda kufanya utafiti. Utafiti wamesema tukapande mlima Kimanjaro. Kwa hiyo baba, si kama wewe unaelewa, na uliamoshi kwenda na kurudi na kulala na nini. Baba nakamata mbuzi mwingine, kumbe jamaa liko hapa hapa mjini, linakula kuku, linakula chipsi, hakuna cha safari. Umampiga mizinga, wazee wanapigwa mizinga kweli kweli. Alafu leo wewe umepata kazi, unashindwa kupigwa kamzinga kadogo ka Krismasi, kamzinga kadogo ka mwaka mpya, kamzinga kadogo ka dawa ya kuchomea majani, kamzinga kadogo ka matibabu ya mzee. Wewe umekuwa mkali kama huna pepo, una nini? Akili yako itakuwa haina akili kabisa. Wazazi wako walikula faida kabla ya faida. Watu wanakufikiria ni msomi, ni mstaarabu, kumbe mkichwa hamuna kabisa. Dishi limeyumba, halishiki netiweki. Paka wazazi wako wanaishi maisha ya tabu, ya mateso. Ndio maana kuna watu wanasema, mimi naomba nikifa msinipeleke nyumbani. Tukupeleke wapi? Umebana makaburi ya watu hapa, wazalamu wanashindwa kuzika watu wao, mnaogopa kuja kwetu vijijini kwa sababu huna nyumba, hujajenga, umekuwa maarufu mjini, kijijini hovyo.
msisafirishe msiba, tutausafirisha. Tutausafirisha tukaone madudu yako. Tukaone jinsi ambavyo ulikuwa unatanua na makahaba mjini, unasahau kwenda kujenga nyumbani. Unatanua maisha ya mjini, unasahau kijijini kwenu. Alafu unasema tusikupeleke, tutakupeleka. Wachieni wazaramu maeneo yao ya kuzika. Njoni kule, tutazika hapa kwenye mti wenu pale. Na wenzako waje waroe na mvua, alafu naomba ufe kipindi cha mvua. Ili waone jinsi ambavyo ulikuwa mtu wa maana mjini, hovyo kijijini. Wasa mchungaji, sasa mahubiri haya makali. Mimi hapa sihubiri hawa watu wa Kariakoo. Mimi hapa niko international zaidi. Yaani hapa nahubiria mataifa mbalimbali. Hapa nahubiria watu mbalimbali. Kwa hiyo ukiona haya nayo yasema hayakuhusu wewe, nyamaza. Acha kiherehere. Kuna watu naosema nao wako mikoani. Kuna watu nasema nao wako kwenye miji mingine. Kuna watu wako mbali. Hii Kariakoo imekuwa chaneli ya kuwafikia watu mbalimbali. Hapa nahubiria maelfu na mamilioni ya watu ili waweze kupona. Ukiona injili hii nayohubiri haikuhusu wewe, nyamaza. Mimi hapa nimesimama ni duka la madawa. Nagawa dozi kulingana na wagonjwa. Kwa hiyo kama kuna makopo hayakuhusu usiyahoji. Yana wenyewe. Usiende kwenye duka la madawa, ilo kopo kubwa ndio kuna dawa gani? Muuza dawa na kumbe elezo uliofuata wewe, hayo makopo achana nayo. Nikuuzie nini? Sijawahi kuona hayo maji ya kunywa. Wewe, haya maji ya watu wanaongezewa drip. Wewe unataka drip? Hapana. Fuata dawa iliyokuleta hapa, nikuuzie uende. Acha kuhoji madawa ya watu. Kwa hiyo mimi hapa ni duka la madawa. Ukiona mengine hayakuhusu, yana wenyewe. Huyo jirani yako wa nyuma yake ana dozi yake hapa. Amen. Muulize jirani yako, nyumbani kwenu kukoje? Wazazi wako wakoje? Wale walio kusomesha. Maana wengine mmelelewa na wajomba na shangazi na nini, wamekusomesha, wamefanya kila kitu mpaka umefika hapo. Alafu hukumbuki yote mema waliofanya, unakumbuka mateso ya kuosha vyombo. Mimi usinione hivi, nimekulia mazingira magumu kwa mjomba, kwa shangazi. Asubuhi niko naamsha mapema kuosha vyombo ndio niende shule. Hayo ndio mateso. Niko naamsha saa 11 eti nikachote maji. Yaani nakatisha na usingizi. Jamani, tumepita kwenye mapito, ushindwe na ulege. Mapito ya kuchota maji asubuhi. Hukumbuki ada walizokusomesha, hukumbuki chakula ulichokula, hukumbuki nyumba aliyokutunza. Umeishi pale, ungekuwa kwenu ungekufa kibudu wewe. Leo wamekuhudumia, umekuwa hivyo, usahau mema yote hayo, unakumbuka kuchota maji. Unasema nikimuona shangazi nywele zinasimama. Kwenda wapi? Yaani ukumbuki. Ukumbuki mema aliyokutendea. Kuna habari. Mungu akuponye. Mungu akuponye. Angalia jirani yako mwambie uponywe ndugu.